Oe, washikaji, mambo vipi? Nataka nikuambie wale madem tano Kenya ambao wanajua kuride. Wanajua kuride on top ya mwanaume. Yaani akikukalia jua kupepeta mtu wangu, utafurahia na utamwaga haraka sana. Number one, wa coast, wadigo, wataita, wagriama, wote wanajua kuride. Number two, Mluya anajua kuride. Ata kuride mpaka utanyamba mtu wangu. Number three, sasa ni wale wa Masai. Masai ata kuride mtu wangu. Masai ata kuride vizuri. Utafurahia, utasikia utamu. Number four, Demjaluo atakupepeta, atakuride juu kwa juu, chini kwa chini mtu wangu. Mwanangu utaitisha maji. Demjaluo, ogope. Sasa number five. Yule dem ambaye atakuride kabisa mtu wangu, usikie utamu. Narudi mtu wangu. Takufahamisha vipi? Ni dem gani atakuride usikie utamu, atakupepeta, atakuinua, atakupepeta, atakuride mtu wangu. Hadi umwage hata damu mtu wangu. Unamwaga hizo zote na unamwaga hadi damu mtu wangu. Kuna raha hapa duniani. Kuna raha duniani mtu wangu. Ngojea, narudi.